nikaenda downhill for like a week. Yeah. And then I think my stomach lining sasa ikaisha or something. So singekula kitu ikae. Hata nikikunywa maji na puke. What? Yeah. Yeah, so unajua like imechomwa na vodo kabisa, like imechomwa na makali kabisa. Mm. So hakuna kitu nakula inasimama kwa tumbo. But mimi najiambia na justify ni vile nilikunywa pombe mbaya. Mwezoa venye watu sema, sijui nilikuwa sijui club gani wanozanga ata ifake. Yeah. Ndiyo mana ina ni affect. Mm. Saizo ni wewe sasa una. Sayo it's me. Yeah. As in umefika mahali pombe imeanza, mwileko imeanza kureject sasa te iye nye. Yeah. I think yo, 13th February tukakunywa sana. And then yo siku sijui nilianguka. Actually hata nilianguka kwa hao. Venye watu ufika kwa nyumba, nikaanguka nikagongwa na meza on this edge. Mm. Nikakuwa na dent hapa hivi kwa uso. Yeah. Hello beautiful people. Welcome yet to another episode of The Journey. Tunashukuru Mungu sana for the fact that he has brought us. In fact, tuna celebrate 1 year ya content creation. Actually, we started last year, June. Na sahi tuko June, actually we are grateful to God because he has brought us this far, manzi. Tumekuwa na story mob sana, zenye zina inspire, zenye zina encourage. And actually, we are happy that people have been reaching out to us. Na wanatuambia manzi, story zetu zinawa encourage sana, wana learn a lot from our stories. And I'm also grateful to people that have come to this show. Wamekuwa na kuja wana to educate, wana tupatia stories ingine manze touching sana, and may God bless them and do them well. You know, YouTube inatuambiaga the people that are watching, inatuambiaga that 70% of you guys that are watching our shows hamja subscribe. So we would love to encourage you guys to subscribe, supporting his channel, and God is going to bless you. Today tuko Embu bado, we have been Embu for quite a some time, wase huku wako na stories ingine, very encouraging and very inspiring. And we are hoping that now we can move around and get stories from out there. So tunakuja Meru, tunakuja Nyeri, tunakuja Isiolo, tunakuja Eldoret, Nakuru. We are coming to get these stories. And we hope that these stories that you're going to get are going to bless you people, are going to encourage you, are going to give you strength. And tuseme tu to God be the glory. And today I'm fortunate to host a lady who has been very vocal na very supportive huko kwa slums. She has also been part of I Am, wale watu wanawaka behind the scenes kwa I Am, and wamepatia wa mama sanitary pads and food, and they have done so many things huko kwa slums. Today she is here with me kwa show. She can tell us about her journey, and we can also talk about her alcoholism and how she was able to get out of it. So listen to her and make sure you share these episodes with your friends and with your relatives, and God is going to bless you. Salimia watu. Hi guys. Naitwa Consolata Githigi. Many people know me as Connie. Kitafuta Consolata utapata. Atujio ni nani. I am a mother to a soon-to-be teenager, and I am an entrepreneur. I am a part-time politician, and I also do those community services works. Yani konini consolata ata singaifikiria. The Konjo, by the way. Usinita Konjo. We don't know who that is. It's Koni. Koni, wow. Consolata ni nani? I'm actually surprised. Koni, it's Koni. Yeah. Mm. So, wome grow tu kuembo? Mi nime grow Dallas. Yes. Dallas has been my hood ever since we came to Embu. My dad came to Embu 2004. Yeah. Nikaingia pale urban. Nikamaliza primary school, high school, nikasomea St. Teresa's Kidemu pia. Yeah. And then now, nikaenda a small college, or it's an NGO that trains women, young women, young mothers. Inaitwa Africa Center for Women in Technology or something. Acquict. Yeah. I think we'll Google that. Acquict. Mm. Mm. Whereby they take young mothers and they train them. Unachagua. At that time now, we used to
that time now I wasn't a parent that time. I was still a young girl. Mm. Nile auntie yangu aliniambia come Nairobi kuna some free courses where you just pay 3,000 bob and then you do three courses actually, because we were doing, we choose two main courses and then computer package. IT certificate was now a mandatory. Yes. In that school. Na hiyo ni miaka gani? That was around 2010. Yeah, 2010, because niliklia high school 2009, now 2010. Yeah. And then to kinda iyo shule, I did a certificate in sales and marketing na IT, and then now those packages. Although now us who never had children at that time, we were not serious with that schools a lot. Si tuko tunafanya tule, ata tunge Skype classes. Yeah. Izo za computer kwanza za afternoon za IT. Yes. Tuko tunaenda Mrando, Nairobi badala ya attend. Yeah. And then now after a while now, after that 2011, now that's when I gave birth to my boy. Yes. Life can gonga proper sasa. So about before to figure to this 2010 when you gave birth to your boy. Mm-hmm. Umesema your dad alikuja Embu. Kwani alikuwa ametoka which side? Karatina. He's a businessman. Oh, so he's from Karatina and your mom? My mom also from Karatina, but my mom is late now. Oh, pole. Na venye unaongea Kiembu mzuri. Sinibuka huko na Waembu bai. Lazima uweke bai. As in any, be what you confuse. Either mimi ni Mjaluo. Yeah. Ama Muembu, but nobody thinks I am a Kyuk, by the way. Yes. And because of my name Githegi, people think I am from Githegi. Oh, you know Kethegi, the place in Embu. Yeah. So tuengi ufikiria ni koni wa kutoka Kethegi. Oh. But my name is Githegi, not Kethegi. Because tukipuja nimesikia bado kiongea Kikuyu na shido, wow, huyu dema anaongea Kikuyu. Mzuri hivi na ni Muembu. Mi ni Mkikuyu. Damu yangu yote ikatwa ni Ukikuyu. Yeah. So mkakamu kaseto Lembu. Tukakamu tukaseto Lembu. My dad settled here. And how was your upbringing? My upbringing was good. Yes. My parents provided for us. Mm-hmm. We are just two of us. Yeah. I just have a younger sister. Yeah. So it was easy, no more. We were not that rich, but we were okay. Hakukuwa na drama mob. Hakukuwa na drama mob. But drama zilikuja when I was about to clear. Actually, when I was clearing high school, that's when now my parents separated. Oh, okay. And things took now different trajectory. But now at that time, sasa ndio nilikuwa nimemaliza shule. That's when now I went to Nairobi to do that. Ilikuwa affect. To do those small courses. Of course it did. Yeah. A lot. Yes. Actually, the person who got really affected a lot was my smaller sister. Because pia hiyo time yalikuwa mdogo. And then mi nikaona tu the easiest solution is kuhepa. Yeah. Because now my dad has left. Now we are left with my mom. My mom doesn't know how to hustle. She has been a housewife all along. Oh, hana pesa. Mm-hmm. And ameshikana na kampani ya mateini ni nini. So she got into drinking. Mm. She was diabetic. So eventually just she passed on. Oh, after all that? After all that. No, you know, you cannot continue drinking when you have an underlying condition. Yes. And especially drinking vibaya. Oh. And now not accepting the situation as it is. But before walikuwa tu sawa. No, we were good. Yeah. My dad is awesome. To date, he's very supportive. Yes. So ili come to one day, they divorced. Vile tu makashfa tu kuwa tu. Actually. It's normal in most families. Oh, it's not supposed to be normal, but so many people have gone through it. Yeah, actually, ata kwanza now the current generation. It's worse. Kuna watu wako on their third marriages. Like any kwanza ili failure. Tunasema if you've not had 5 divorces in this modern world right now. Yeah. Hakuna kitu umefanya. But at least our parents walijaribu sana that waliweza ku stick to marriage. Even though saa zingine unasikia kama sasa hiyo ilifika some point ikabreak. Yeah. But I always feel it was redeemable. But tunajua kuna ushaiachana na mtu akufanya kitu crazy and then you're like, yeah. Is this the person I've been living with for sijui how many years? Yes. Because you don't know how people will react from different, as in, ujui ukihat mtu atabehave aje, ujui itaenda how far. Kwako maybe it's not a big deal, kwani umemwacha. Yeah. Kwani niye wa kwanza kuachwa. Yes. But you don't know now vile huyu mtu ataichukulia.
Yeah. Unaona? Kuna wengine ina stress. Because it was stress. Kuna watu wajui, hawana watu wa kuongea. You know, like now, our parents' era now, and like us, yes, they never had people to talk to. Yani kwa sasa hiyo, zilikuwa stories za aibu. Yeah, so wezi ongea. Wezi ongea. Unafichilia. Yes. Na everybody alikuwa kitaka, wanataka kuonesha that their marriage is perfect. It's perfect. Nah, it's hard. You know, right now, like at that time, I was looking at my mom and I was saying she was not empowered. Yes. Like financially, she never had that muscle. Like at yaseme sasa, nitatoka niende to aende wapi. Yeah. Unaona? So she had to stick there. Ata kama ilikuwa toxic, si atungejua, but hani anajua her toxic. It's her story to tell, but. Yes. Yeah, niana jua like whatever she was Kenya alikuwa anastahimili yani. Yes. Yeah, in all that. Oh. Who moved out? My dad. Oh. Yeah. So alikuwa mzuri tu akasema wacha waachie nyumba kaenda tu. Okay, ndio ifike sasa hiyo point unajua lazima there must be some dramas, there kunakuwa na commotions flani. Yeah. And I think now my dad decided to leave. So your mom kuingia into alcoholism, did you guys try to be helpful? I was embarrassed because sunajua Dallas setup ya Dalo, mi ni mdem nimemaliza shule, ndio niko hype, sijui nini nini. So she would go sometimes get drunk and akikuja na kuscreamia kutoka huko kwa gate. Unajua mnakaa kwa ploti. You understand your setup ya nini? So mi nikaona maybe the best thing ni kupotea home, like nisikae huko Mr. Kizzy. Utakizi embarrassment. Utakizi embarrassment. So before my sister is the one who was. So my sister is the one now who suffered. Mommy usema like nearly suffer most because she was at that time I think she was in class 7 or class 8. Oh. Okay. So kali get to experience. Iyo ni niyote now while I was away. Na before akuwa nakunywa, alikunywa tu after the. Okay, hata kama ni kukunywa, you know, ni kukunywa tu normal the way people drink occasionally. Oh, yeah. Once in a while, a party when there's something, But kuna ile sasa diving into kuna ile sasa downhill. Yeah. Unajua ukianza sasa kuitumia like coping mechanism. Yes. Utajua ukiget too deep into it. Because hata mimi recently, nimejikuta in that same situation. Yeah, alcoholism. Nasiati like you are addicted. Yes. You're using it as a coping mechanism. Uko na stress. Yes. Ata kwa natunja tukunye story tukiongea. Yeah. Sijui nani amekusumbua unapitia tupige shots kwanza. Yeah. Sijui nani amenikatia I feel like I'm not in the mood. Nipige shots. Shot. So unajipata with time unaitumia like a reason to evade whatever is disturbing you, kudili na mashida zako. It starts kidogo kidogo. Yes. By the time unakuja ku realize it's either you're too deep. Like for my case, ni vile nilikuwa na a good support system around me, watu walinichunga. Yeah. And it's not like I was addicted. Need stress too. Unaget. Yes. Sinile unakunyonga is a coping mechanism. And then now, unakuja unahitiwa na kikitu, kikitu, and uko una predict, like tuseme maybe, sitaki kusema my real situation, but maybe tuseme somebody's death. Yes. As in something that you will struggle healing from. Yes. So unaona sasa itakuwa sasa utaenda downhill. Yeah. Ukijaribu ku mask the pain. Yeah. Instead of dealing with the pain. So hiyo period your mom was drinking went to Nairobi. Ukaacha kikunywa tu alikuwa anakunywa daily. So si like sasa akashikana na company yenye pia wao ni watu wa kukunywa. Yes. Lakini sasa wao unajua wao wanakunywa. Hawakunywi pombe ya stress. That's the difference now. Oh. We are with you, we are drinking, right? But wewe unakunywa from a happy place, you know how to control yourself. Yes. But mimi nakunywa from a point of maybe some pressure. Na sina hiyo control, nimeshinda nimefika mahali sina hiyo control. I used to drink. Mimi siati nimeanza like kukunywa ati last year. But why did last year become now there? The nitanga rock bottom. Yeah. Unaona? So nika realize like there are times when you're okay, like when you can control. Yeah. And then now there are situations where now, unaona, the only thing that can make you feel better or something that can make you now feel at ease, yani, like unasikia tension, unashikwa na ile anxiety, unasikia, kuna anxiety mob, sijui nifanye nini, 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 and then you pick a shot and then like you're... Yeah, yeah.
you know, it lies to you like ukosa, lakini ujui sasa umefungulia now and you'll want more and more and more and more. Yeah. Ulikuwa party girl? No, I wasn't a party girl. No, so naona sasa sitaki kukuja home sasa sana. Yeah. So my was your stress ya home. Sasa at that time sasa ndio nilikuwa nimejuana na my baby daddy and he was alikuwa anasomea KU, he was in KU. At that time. Yeah. So sisi na my cousins, when we are not, tunaskive hizo afternoon classes, imagine tuko tunatoka all the way from sijui Lenana, kwenda kuwatch movie na Lapizi mama. Wow. Yes, ni ugonjo. Yeah. Yani like tuko tuna. So hiyo time ndio nikaanza, sasa nimejuana na baby daddy. Yes. And we started getting intimate kidogo kidogo sasa nikapata ball. Yeah. Yeah. Ulikuwa sasa how old hiyo time? 18, 19, because I got my baby when I was 19 years. Oh, yeah, but you were young. So you started dating you? We were not dating. Ata since the summer we were dating. Ni ile tu unajipata, oops, nimepata ball. And then now, at that time now, ni wakati sasa my mom sasa alikuwa ameenda sasa naye downhill, so ikakuwa, apelekwe home, ucha sasa. Yes. Watoke Embu. Yes. So unaona pia mimi sasa sina. Na my mom went and she used to live with her mom pia at that time. Yeah. So pia mimi nilikuwa na feel bad in ya. So the only place I can go is to my shushu's. Yeah. And at my shushu's place, there is my mom and there is my sis. In Karatina? My mom is from now Tetu, Nyeri sasa. Yeah. So naanza kufeel like ninaenda kuongezea more burden there. Yes. But sikuwa na any options abu. After delivering, ilibidi tu niende tu huko. Nikakaa for some. I think 1 month. Sasa nikatoka, nikarudi Embu. Nikakuja sasa tukaanza kukaa na baby daddy. Oh, baby daddy ni huku Embu? Ni huku Embu. Oh, ndio nashindwa like... Oh, alikuwa nasomea KU. So tulipata na, as in tulijuliania Embu. Hmm. Tulijuana through a mutual friend who was our teacher. Alikuwa na to coach holidays. Anaitwa Freddy. Freddy wewe. Freddy alifanya hivi. Yeah. Nikam hook up na dem fulani. Yes. So yo dem sijua akamtenda. Naye akasema ata revenge. Yeah. So naye akapatia boys mwenye ni mzi. Naye akuja anitende. Then on the process, sasa tukapendana kidesign. Zaidi tukasikizana. Yes. Mm. So mkaanza kuishi pamoja. So tukaanza kuishi pamoja, lakini kuishi pamoja yetu ilikuwa on and off. Because unaona pia ya kwa shule, hajamaliza shule. Oh, hajamaliza. So nile so, tuna... Pocket money. Pocket money ndio tunatumia sana. Yeah. And mina hasu hapa kule. Then life ikakuwa difficult sana, so ikabidi. Sasa my dad told me, na Kikuyu sasa digo korera gorere mwana na gorere mudhuri, you choose. Wende home na mtoto wako and I'll be taking care of you people there. As in mkiwa uko nitaweza kujipanga, but sasa hii arrangement umeolewa na ni kama ujaolewa, you cannot be married and I'm feeding you guys, you have to choose. Which is not bad, but unajua sasa kuna vile mzazi atawalisha mpaka aone aiwe. Your dad alikuwa job poa? Not really, but he can provide. Unazo sasa si hiyo time unaomba. Kuna unafikiri unaomba pesa mingi. You're just borrowing za kukula tu. Unazo hiyo survival mode when you're young. Yes. And then my dad was like, no. You have to now come back home. And then now, tujue kama ni kazi tutakuwekea. But now we want to deal with you when you are here. When we know now, ni sisi tukonae, but not that arrangement that you have. Because it's not like I was married. Yes. And your dad anakaembu. At that time now, my dad alikuwa amesha move. Akaenda Karatina. Oh, okay. He's there today. So what did you do? Li move out ama what happened? Nika move out. Nikaenda. Nika kwa shushu yangu. My dad's mom now. And then after kitu kama like a month, akaniekea job. Yes. Hapo Karatina market. Mm. Kwa nauza mitungi, kamba, hizi za ukambani, hizo kamba, ma grills za gas. Yeah. Na rice, but unfortunately sasa sikuwa nimeiva kibizi bana, nilikula yote. Ulikula aje? As in yani like sikuwa najua kumanage, like na kukopeshana. Na sasa uko 20? So no, that time niko 20, 21 hapo. Ah, you still young. Yeah, so sasa kama mtu ndio sasa nakwambia enda na mchele utaniletea pesa.
So like nakwanga up to date hiyo kitu inanikulanga sana hata kwa biz. Nakwanga tu wale watu utani convince tu uende na deni and I'm like sawa basi utalipa. Yeah. So kabiz kakaanguka. Nikarudi Embu. Tena nikarudi Embu. I think my son was sick or something, ndio nikarudi Embu kwa now my baby daddy's mother. Yes. Uko nikakaa for like a year pia. Oh, okay. So hata wazazi walikuwa najua, wazazi wake walikuwa najua. Nikakaa for like a year. Yeah. Pia huko nikatoroka pia, nikaenda, nikarudi Karatina tena. Na your baby daddy, okay, you were hazy that time. Hakuwa, alikuwa bado shule. Sasa sasa simtoe me grow sasa. Oh, hiyo time ulirudi. Oh, alikuwa hiyo time alikuwa Mzuri nimetoka Embu mara kadhaa. Si ndio unaona mira zaidi jua umakuwa ukitoka Embu. Nile natoka na social media you still see people unafikiria. But at that time now mimi hata sikuwa na social media bana nilikuwa na mashida hata sikuwa na smartphone. Mimi hata kanitisha picha ya mtoto wangu akiwa mdogo sina. What? Sina like vile unapatanga mtu akona milestones zote. I don't have. But at your age that time I think it's understandable because you ulianza very young. So ukarudi ukapotea tena. Karudi nikapotea sasa huko kwao. Nikaenda nikakaa na sisi yangu sasa. At that time now na sisi yangu alikuwa asha move out from home na yeye alikuwa almost ku deliver. She's also a teen mom, but she became a teen mom. Oh, okay. So nikaenda nikakaa na yeye then after a while tukaongea nikakuja salon Embu kwa dim flani anaitwa Kabush. Yeah. She's known for weaving. Alikuwa mnatutengeneza kutoka tukiwa Dallas hadi akakuwa tao. So tukapo kwa Kabush and we are talking nini. Nasema venye natafuta job nini. So dem moja anafanya merchandising. Akasikia story yangu hapo hivyo tukichapa story. Akaniambia kuna msee nitakuorganize na yeye atakupatia job. That's how I knew Ken. Sikuizi yako na his own marketing agency. And he gave a shot, akanipatia job na KI. You know KI? Yeah. So tuko tunauza fresh, hizi chewing gum. Yes. And then tuko tunalipwa salary 10 Gs. Alafu unapatiwa float ya 10 Gs ya kuoperate. Yeah. So kalife kalikuwa kazuri, nikarudi Embu sasa kalife kakakua, kakakapua. Ukarent hawa ama ukarudi sasa kwa... Sasa tukarudi na baby daddy tena, sasa tukaanza kukaa tena pamoja sasa. Na yeye yuko shule bado? Asa ashamaliza na hustle. Oh, okay. Yeah. Mm. Pia sasa ameingia hustle, akona kasaiba, tukaanza sasa life sasa. Yes. Tukadu life, tukafungua saiba, tukaendelea poa, kanifunza. At that time, sunaona mimi bado sina skills poa. Yes. So whatever I do right now, like kusaidia kufanya ma research, ma assignments, nini. Yes. Is the one who taught me. Because every time mtu anakuja kwa cyber kuprintiwa project, ananiambia, we, uzo venye hizi vitu kufanya zinakuanga na pesa. Yes. Ebu jifunze kufanya hizi vitu. Yeah. Misi, unajua ni Mkikuyu, nikisikia mahali kuna cash money. So I got interested na nikajua. Yes. And that's now how I started now doing whatever I am doing right now. Yeah. Nikaanza kwa hiyo cyber. Yeah. Ilikuwa kwa hiyo building ya Omni Plaza, tukafanya hapo. And then tukahama, tukaenda huko juu Venus. And then sasa tukiwa huko Venus, that's when now we broke up. Now kila mtu akaenda kivyake. Mimi nikafungua ofisi yangu. Oh, okay. Alafu nao kuna this part ulianza mambo ya kusaidia watu huko kwa slums. Also now, so that has been a thing in my heart. Like niko na shindo aje. What if sikuwa na fadhi, like angeni support. Yeah. What if singekuwa na a fallback plan ya kwenda home. Yes. Like kujiaccept hiyo kwenda home. Kwa sababu si watu wengi ukubali ati sasa maisha imenilemea acha nirudi home. Like I take a step back niende ni re-strategize. Yeah. What if sikuwa na these women I am seeing who are talking to me. Yes. Because there are so many people who lack that. So mimi niko nimesha nimesema in my head, I think one day I'll start a rescue center here. Yeah? I'll be hosting these teen moms now because kuna wenye wanakuwa nini, wanafukuzwa. Yeah. And then through that experience, hiyo acquired where we were getting those trainings, nikaona, by the way, it's a good thing because it's through them, sasa mimi nikajua IT.
Yes. Una get. Yeah. I out of that sales and marketing nilipata tu jobs to merchandising, promotion, unaona? Yes. It's like a small skill, yes, but kana ku empower una feel. You know, it's not like you're not the same with a person who doesn't have that paper now. Yeah. So in a way it can empower. And then I was like, I can also start such a thing in Embu. And have that safe haven for these young moms where hata kama kuna wenye wako mtu alienda akaolewa nini na hauna skill unaweza kuja kwa hiyo place ufanye ufanye 1 2 3 hata kama ni dressmaking kama ni zi mat making nini. And then now I am talking with a friend one time, namwambia mimi kitu inanisumbua, I don't know how, yani ushasikia uko na mwito lakini you don't know even where to begin. Yes. So we are just talking too casually and me, I'm sharing a dream. Akaniambia na mbona uje niambia? Kuna dem najua. Yeah. Alikuwa student wangu. Yeah. She does it. Akaniambia hata nikupatie number and then you will so yeah. That's now how I met Christine. And I was like, "Damn, you mean you're doing whatever I have been looking for for so many years?" Yes. And that's how now tulianza sasa, nikakuwa like nikaanza as a supporter. Tunaenda hizo gigs za kama ni wasitana kuongelesha nini. Yeah. But now I prefer it because natakanga sasa kukua behind the scenes more. Because pia mi ni politician na siko kwa atmosphere poa kulingana na whoever I support. Unaona? Yeah. So sitakangi kuwe politicized. Because sasa ikiingia siasa itaharibika. Na sitaki ikuwe siasa. Yeah. So tukaanza na bado still hata kama niko hiyo nini bado I still work with people who are in politics na tuko with the same ideologies as in wana support. Yes. Wana support watu wengine, mimi na support watu wengine. And it's so beautiful kuona hivyo because you remember your story, Christine alikuwa anakuambia about that girl who died. Yes. And her body ilikuwa imeholdiwa huko Murang'a. Yeah. And I just made a phone call to Freddy. You know Fred Nyaga? Fredrick Nyaga. Huyu Fred Moja. Huyu wa Ruto. Yes, and I just called him, nikamwambia, I know you can do something. Can you make a call or something? Yeah. At least tupate the body of this kagal so that hata tuweze kukabari. Yes. And he made a few calls. Yeah. The body was released. He also contributed some money. Yeah. So I think my main thing in that organization is to pull strings mostly. Yes. Like we need this and this. Who can we talk to? Yeah. Yeah. Oh. How do we do it? Tuanza wapi? Tukiingia kwa ground nini. So umekukifanya. Okay, hata before we get there, kama hii story ya teenage pregnancy. Where do you think you went wrong? Ukiangalia sasa hii umekuwa older. Ukiangalia back then, where do you think you went wrong? Okay, sitaki ku blame it on my parents, but I think my mom was too lenient. Is it lenient? As in, alikuwa mfree sana. She was too fun. Yani like, hange kuuliza, yani like, alikuwa tu, when you tunasemanga, like, she's a vibe mom. Yes. Ange wapeleka hata out. Yeah. Unageti, yani she was... Ni vibe ni hata my peers walikuwa napenda ku come home because unajua wakiwa kwa kinakoni like huko ni freestyle. Ungekunywa tea na asikwambie kitu. Wewe hapana. See hizo extreme. As in any like yani no more like talking to boys ama maybe. Okay, si ati atawaona lakini yani like you won't be utademoniziwa juu ya umefanya kitu kadogo. And like venye niko nasikia mapiasa zangu mtu anasema sijui alionekana sijui akachapwa sijui akafanyiwa and I'm like kwani who do people live with? But pia wao walikuwa nakuta their parents are strict na bado nakuta mtu alipata ball. Like sijui onicha wax. Sijui sometimes. Whether we can blame it on the parents ama okay now ndio nasema I cannot blame it on my parents but yes. I always feel like kama say the way I'm raising my son sitaki kumpatia too much freedom. Yes. Sitaki kumpatia hiyo too much liberty ya kufeel ni kama like haizi ulizwa akifanya anything. Oh, okay. Na pia kama ni environment tunajua tu Dallas tu vizuri. Then Dallas hiyo time alafu sasa sisi tulikuwa na my mother's best friend alikuwa na kibanda hapo na ilikuwa na pool. As in sisi tulikuwa tumeexposiwa sana. Yeah. Una get? Like kama hata ni kwa hiyo pool yani kwa hiyo area uko hadi hapo hivyo hadi kitu kama saa 2 ya usiku. You know there are men there wanacheza pool wanawaona. And then you now start recognizing aya Allah
kwani niko na kafiga kazuri. Yeah. Alas, yani unaanza hivyo hivyo pole pole. But now, okay. Sasa sunaona sayo situation ndio ilinifanya ni happy home. And then now you're trying to look. You know, these parents now are dealing with their own issues now. Nyi yes. Amko. Yeah. Nyinyi mko huko chini mko, maybe list your priorities. So, but that's do menda shule umekula. They're not there for you as a child. Mm. So sunaona you're more likely to go and look for that love elsewhere. Yes. Mm. So that love sasa ukapata cuz that love, that attention. Yeah. You know women, we never stop wanting attention. Yeah. Hata sasa hivi kama ukiangalia katotoka kwa wania, kadem na mama ako 40. Yeah. We want the same thing from men. You want to be recognized, you want that attention. Yes. Mm. Na sasa nimekumbuka there is a point to lisema that when you're getting your first kid, hamkuwa in a relationship. Like was it same at we had defined it as a relationship that is going somewhere. So were you in love? Your time? No. I don't think I was. Because hata kale kama nilikuwa napenda tu hata akakuwa anataka kunisikia. Eh. Bile like ule unampendae. Unampendae akupendi. Anapenda mwingine. Anapenda mwingine. Exactly. So yeah. Me at that time. So unasikia hata yule msee amepewa namba yangu ndio akuje anitende. Unakumbuki hiyo point? Yes. By this teacher. Freddy. Yeah. So now through that process as ndio tukasikizana tu like unajua mimi nakwanga first impression yangu ni mbaya. Yes. Like if you judge me with my first impression, ni mbaya tu like sio kama ni juu nakwanga naturally loud. Yaani tu kama mimi niko nayo unakaa tu mtafu. Yani kichwa ngumu, yani tu, yani ni kama siko mu accessible, yani. Yeah, exactly. But ukikuja kunimeet kumbe ifala. Yeah, like yani unashangaa, kumbe wewe unakwanga easy hivyo. Yeah. So after all that sasa ukalea mtoto ilikuwa tu just challenging ama ilikuwa just a smooth ride? Sasa unaona kuna hiyo transition tunakusana na baby daddy na rudi home nini. So hiyo time ndio naweza sema nilisafa sana cuz hiyo time ndio nililima for the first time nikalima kibarua unaona ile vibarua za 150 bob what hiyo time ndio cuz hiyo time nilienda kuishi sasa na sisi yangu alikuwa anaishi kwa market fulani so kwa job si mob so anaishi bado anaishi uko Teto alihama yeye ako Mwea sai. Oh, okay. So hiyo time unapata like huyo mzee mwenye alikuwa ameniandika kwa hoteli, time yake hakuna job anawaambia muende kwa shamba. Yeah. Unaona? Mnaambia muende sijui mbebe kuni. As in mimi ako ka process ka between when my child was I think 2 years to 4 years. Yes. Hapana. I think that ka tuseme 1.5 to hapo akisema ni kujoin shule hiyo 3 years hapo. Yeah. Hiyo ndio time mimi nilifanya, nilikuwa nafua. Mimi hakuna kitu sijaifanya actually. Sidhani kuna hasus na saizi zangu sasa hivi siwezi fua. Yeah. Like nilikuwa nafua lia mama nguo na sasa mimi hata kwetu like my parents, my mom hako anataka tufanye kazi. Yes. Kazi ya nyumba. Mm. So sisi tumelelewa like mimi nilianza kujifulia nguo after form 4 like vile nilitoka home. Yes. So up to now to date kwangi najua like kufua perfectly. Yaani kuna venye naona watu akifua naona nafua poa. Yeah. Mimi sinanga hiyo like mimi kukuharibia nguo ni fast. Oh. Okay. Sina, lakini hiyo time for the money nilikuwa nafua. Na unafua vizuri. Nafua kipile. Na unafua vizuri. Yeah. So nikakuwa mama fua, nikakuwa niko hiyo mzee nilikuwa nafanya nika shift from hotels watu pewa hoteli then nikakuwa ka OG nikajua kupika nikaanza kulipa 250 per day before now sasa I came to Embu kufanya hiyo ni ya machendezi ya KI. Yeah. Now so there is this part in your relationship you said enough is enough because kuna watu wako in relationship right now na hawajaweza kusema enough is enough. I think kila mtu anakwanga na breaking point yake cuz si umesikia nimekwambia nimehama Embu mara mingi. Yeah. Like nimehama like mara kama 3-4. Naenda na narudi. Yeah. Na nikienda nikirudi, si tena rudi kwangu ama kwetu. See, I'm coming back to the same person. So as in kila mtu anakwanga na breaking point yangu, but for me I always feel like I think we were too young. Yeah. Tukafika mahali hatuko compatible.
We don't have the same ideologies. Any like had to agree on so many things. I think me nimemachua sasa fast. Mimi naona bado ako lenient. Any si feel ananipatia what I need from. Cause me says sema that there was a big deal that made us separate. Oh, okay. Eh, at his deal there was cheating. Mm-mm. Just some two small stuff, and then you're like, I don't think. Up to date, I don't think hata tunaweza kai even know mse by the. Atukubalianangi na anything. We don't agree. Kila kitu disagreement. Eh, mimi nasikianga akinichokesha. Cause mimi nashangaaje. Si school fees wende ulipe shule. Ni nini tunasumbuana? Yeah. Una get any vitu za common sense tunasumbuana. Sasa mimi naonanga like I would rather not. Na pengine yeye anasikia unamchokesha. Sasa na yeye pia anataka kukam kuni command. But no, he cannot do that. Sasa mimi namuonyesha, no, you can't. I am not your anything. So, usikuje hivyo venye unakuja. Kuja, tuonge, tusikizane. Obichata sidhani kuna big deal sababu. My son is big. Yeah. If you want to buy him anything, you can always call him when you buy. But tutapata kama yeye hayuko aggressive. He's in this same embu. Kipata pesa. The last time alipeleka mtoto out, ni hapo Lucy's hapo kwangu nje. Yani like, simse, tasema aje. Okay, maybe he's a good guy, he's a good father to him, but as Pano says, he's a good father because sijaona akifanya the fathering that is required. Yeah. Na hawezi sema ati, excuse me, mimi. We are past that ka blame game kenye kaliko kana sema, sizi enda kuona mtu hii juu sijui. Right now, my son is big, he has his own phone. If you want he's to see him. How old, by the way, Sai? Ana turn 13 this September. Oh, he's already a teen. Nona ni teenager. Ni kijana mkubwa, hata ni mrefu kuniliko. Wow. So unapata like uto to obvious things, to common sense things, yani tutafet kusumbuana tunasumbuana. Yes. Which now makes me now cha kila mtu akae na mambo zake. Yes. But at least the mom reached out juzi and she has started chipping in. Oh wow. Hiyo ni poa. I think hata alikaa akaona hakuna time tutaiagree. Na si hata kuna kitu ya kuagree hapo. Yes. We don't even need to talk. Yeah. Kama ni school fees, siku hizi tunalipa ada na M-Pesa. Nalipa shule. Kama ni shopping, cause my son ako boarding. Kama ni shopping, chukua mtoto, mwende mfanye shopping. Wewe mrudishe tu home na shopping. Wewe ni mtoto, hata anapanda mata na kupata kwenye huko. Yeah, 13 ni mkubwa. So si ati kuna any big deal. So I think ni vile imefika time akaona sasa hakuna excuses. Yeah. As in excuses sasa zimeisha. Yes. These young girls pia kuna wengine unakuta sasa kuna mtu fulani ama ametoka sasa high school ama pia yuko high school and yuko about to get okay yuko na boyfriend. What would you advise them wasi get pregnant when they are young? It's tricky. Let me tell you, it's tricky sabu hata saa hii kuna kadi mtu kalikuja. Okay, my sister was she lost her twins, so nilikuwa nimebai nguo za watu hii. So kuna demo alikuwa anakuja kunifulia naona nguo za watu hii, but now hanioni nikiwa na ball. So akaenda akaambia sister yake, siombe mama Leon nguo za katoto. Akona nguo za watu hii because I think alikuwa anafikiria naziuza or something. So like a girl comes ni kadem kayang hata kako county bado kako high school, I think form 3 or form 2, and she's pregnant. So namuuliza sasa yeye mimba ni ya nini. Sasa baba mtoto wako wapi? Yeah. And while thinking ati ni kitu ati mtu alithink through. Yeah. Si kitu hata mtu anakuanga amethink through. Yes. Ni kujipata tu in most cases. Because wengi watakwambia tu, nilijipata tu. And mostly when you go back, zile mingi tu ni, there's no love at home. Unacheki venye parenting ya siku hizi iko intentional. Yes. Like if it's a guy, you start affirming her when she's still. Like a 2-year-old, she should know she's pretty. Seti atakuja kukua surprised ya. Niko mrembo. She should know it when she's still very young. Anaambiwa when she's in high school. Sisi tulilewa yani na kimangoto. Yani like, we are supposed to atupewe any lessons za life. Yes. Mostly, Kama ni sexual education sasa, mimi mama yangu wazai nikatisha chini kuniambia kuna family planning, you should have protected sex, nini nini. We never had those people to tell us. Juu, as much as nasema tu kufunzwa na wazazi wetu, these things tulifunzwa shule. So it's
ni mtu individual, yeah. ni an individual decision. Yeah. Alafu sasa unajua the problem sasa with us, the society, now who came in now to be woke about the teen moms. Yeah. We came like, we are coming to encourage it. Mm. Oh, hakuna shida, hata ukipata mtoto unaweza rudi shule. Like, yeah. Tunapatiana hope, lakini tunaipatiana ni kama tuna encourage at the same time. Oh, okay. Unaona, kama sasa umekuja umepata, kama wewe dem nimepata ako na ball. Mm. Badala ya kumuonyesha it's a bad thing, namuonyesha tu, ah, wewe utazaa tu, urudi shule. Yes. What will make another girl kuona, like, see big deal. Yeah. So wale wako at a disadvantage ni wenye, they fall into that trap and they don't have a fallback plan. Yeah. So, from there, sasa ukaenda ukameet many women who are... Sasa through Christine now. Through Christine now. And then now you see that issue about my mom now was still bothering me. Because naona, mama wageto bana wanakunywa. Yes. Bado wanapata mimba tena. Wakipata mimba, umeenda na mwanaume kwa nyumba. Yeah. Uyo mwanaume ameenda, ulikuwa na kastana. As in, it's a whole mess. Yes. So nikakuwa so interested sasa na kufuatilia. Yeah. That's now how we started doing it. Oh. Now what have you, what is it that umelearn? Hata wacha kulearn, vitu umeona zikoko kwa ghetto that people should know. Kwa ghetto kuna shida mob. Yes. Aki kuna shida. Mi wendo huko hata nakuwa, sinukua nakuambia hivyo, naendanga huko nakuwa depressed. Yes. Hata sitakangi kukaa, cause... Zile issues zenye unapata, unashindangwa zingine, sasa utazisolve wapi. Yes. Okay, fine, you'll go give them food. Mm. Sometimes you'll go give them those sanitary towels. Mm. But shida yake ni mental. Yeah. And it's a journey, you need to work with this person. Mm. So kishika wawili ama watatu, mtembe na wao safari. That's when now they start accepting their situation to be like, kama ni mtu alikuwa anakunywa sana, unamuonyesha the disadvantages. Mm. Ile madhara hiyo pombe inamletea, it's not good. Yes. And seti ni kitu naenda unaongea na mtu leo kesho anarudi tu bado. Anakunywa tu tena. Mm. Ama unapata tu leo umeongea na customer umekambia kuzaa usizae mwingine hata tuende chukue familia. No sooner. Yes. Na kuna mimba ingine. Yeah. So it's tough. As in yani ni jani yenye naweza sema even our leaders don't take it very serious. Yeah. Yeah. Because okay fine unatujengea mabarabara nini but I think leadership should come from touching an individual's life. Yes. First. Mm. Before you do other things. Mm. Guza life ya mtu. Change life ya mtu. Kama sasa sinaona like the area MCA wa Kirimari ameleta hii ICT hub. Oh yeah. Let him take more young mothers. Mm. Let him empower those young mothers. Just concentrate sana na majenzi na whoever. Yeah. Of which I know maybe he's doing it because see ati nime investigate nikajua kuna young mothers. Yes. But nasema like that idea now is a very good idea. Yes. Because they're not paying anything. Ni free. Mtapo, yeah, it's free. Mtapo kama akuwa najua computer semetoka akijua. Yes. Hata mimi, I think sijai fanya packages, zile computer packages zenyewe. Yeah. And through practice, hiyo venye nilifanya kwa small IT na nini, sinikaiva tu. Yeah. Yeah. So right now I can do things mtu mwenye amemaliza shule haezi fanya. Mm. Because of your experience. Yeah. Oh, so kunao kwa ghetto wana benefit from that Okay, your statistics. Shule. Yeah. Sina statistics. Yeah. Siezi jua. Siezi jua, but nasema, like that idea is so awesome. Yeah, it's and awesome. It's very awesome. Yeah. But if now we have that for IT, we have a dressmaking one, tukona ya beauty, tukona ya watu wa mama wana make mats, because pia kuna mama wenye wameachiwa watoto wadogo, wasichana wao wameenda. They're still struggling. Oh, na they need help. So unajua kuna wale mademu walikuja kaachia wazazi watoto na wakaenda. Yeah. Mtu ni mzee umeachiwa watoto kama wanne. Huna any generating income, huna kitu na generating na watoto kadhaa wote wanakuatia watoto. That is it now. Yes. Mm. So like, kukakuwa na hizo hubs, like, tuseme in Embu if we have different hubs, like maybe 5 hubs doing different things. Mm. In every, maybe like major towns. Yeah. But then it'll transform so many lives. Because we know like politicians, they concentrate on so many things. Yeah. But I don't think... Hata inakuanga njia poa sana ya kuomba kura. Because hakuna vile you'll touch my life and I don't vote for you. Yes. If you change my life, kwani loyalty utoka wapi? That's yeah. how we are loyal even to bad people. But ni it's a bad person. Unaenanga kwambia mtu ni mbaya.
anakwambia ukajua venye huyu mtu mali amenitoa. My loyalty lies there. Yes. So at least mimi naweza taka even our leaders. Mm. Like the women reps. Kwa nini hatuna pads? Ndio anashindwa. Mbona hao watu wanakosa pads? Kwa nini asiende yake dispenser ya as in yani mimi usemaje as a leader you have the influence. Yes. You don't have even to use your money. Si ndio? Kama mimi ni like ni hard sana ukipata nikitumia pesa yangu I am. Yes. But you'll pull strings, you'll call this and this person. So imagine them at their position. Yeah. Wakona rich na kaaji. Mbona wasitumie? Mbona we keep singing the same songs each and every day? Yes. What is the work of our women rep? Wow. If she cannot be able to transform those women, tuonange at least, at least amefanya kitu. Kama nizo pads, why can we, si ati ikuatini kitu occasional, ati sasa jo nataka kwenda kupiga place PR anaenda anafanya. Yeah. Why can't we know like customer kajuange mimi nikikosa pads I can go by this office ama nipitie pale fulani nipate hizo sanitary towels. And imagine they are capable. Kwani how many millions zinapotelea kwa hizi counties? Ni mob. Alafu our ladies wenye wana pads. Wao usema wao tumia nini sasa huko? Ama how do they survive wakati nini hapo? Hamwapati pads. They use old clothes. So that now old clothes, some use tissues, some use cotton. Yeah. No, hizo vitu zote hygienic hadi sipoa. Yeah, sipoa. Okay, kuna kama sasa menstrual cups which can be reused. Yeah. Why can't even our people come up wapewa watu kama hao hizo vitu? Na wasichana wadogo wanaweza tumia menstrual cups. Yeah. Oh, because niliona kuna foldable. Niliona kuna reusable pads. Hata kuna reusable pads. Mbona wasituletee wasichana wetu wapeleke huko kwa ghetto vitu sustainable, unaona? Yeah. Si kitu yani like utaenda huko once, upatiane then utoke. Yeah. Na hawa ni watu like every month they need. Unapata in one household iko na madi. So uliona hata juzi tukipeana hizo pads venye walikuwa nangangania. Yeah, by the way. And then you like and na mlikuwa mnawapatia hata hizo innerwears. Innerwears. Because unapata watu hata hawana hizo innerwears za kuweka. Yeah. Za kuvana hizo pads. Hawana. So mtu wanakaa hivyo bila innerwear. Ama like hata kama ako nazo. Yani like iko in a bad state. Like yani si poa. And then you're like, unashanga like a panty, a cotton, a good panty, unaweza pata na wholesale na bei between 50 to 80 bob. Mbona watu wapei hawa watoto hizo vitu? Yeah. And you know nye watu wako na shida genuine. Unaweza si kama sisi venye tunasema, yes, we were teen moms, nini. We never had those problems, like zenye zikuko kwa ghetto. Yeah. Hizo zenye zikuko kwa ghetto ni worse. Wow. Ni mbaya. Ni. But so unapatanga politician wanaenda na mu-approach. We've done those things na Christine hadi tukachoka. Yes. Oh, kujeni mwende mkatuonyeshe. They go, take photos. Si ni si tunaacha tukihandwa. Njoto wewe you into politics sahi. So unapata sasa ni sisi. Sasa kama mimi niitumie sasa politically. Una get? Niko naitumia like kuonyesha na. Maybe niko na some interest. Unaona nitaitumia vibaya. Yeah, ukweli. That's why nilikuwa nakwambia from the onset, sitakangi anywhere that I am involved with I am ikuwe political. Oh yeah. Kuna watu wanaweza chukua political na that's why unaona sasa kama sasa I am able to deal with watu kama kina Freddy without any wars. Yes. Sabu, we are not there politically. We are there to change, to bring some change and to transform. I think people should we should look for a way where this people can get help. Ile itakuwa yani a permanent help. Sustainable, that's the thing. Ikuwe sustainable because now, niliona hata hawa watoto wengine wazaliwa, hapo tulikuwa tunafanya one of the show with our watu wa ghetto. I noticed like a small girl, I think she was less than 10 years. Mwenyako 12, mwenye niko na mwana kunywa tei, she was drunk. She's 12, baba yuko. Do you know in the next coming 10 years, Kenya will be championing for more rehabilitation centers than hospitals? Ndiyo naona. If that was, it's a calamity. How old is she? The Gen Z is kwanza. Yeah. Mnasema sisi. Wanakunywa sana. It's a lifestyle. Mm. It's a lifestyle. So ndiyo niko nakwambia yani, it starts as a lifestyle. You never know when you get too deep. And they're smoking weed.
they are wako intoxicated into everything. Mm. So uliona like kulikuwa na hii story yenye wana wame, like they are wanaeka alcohol kwa anus so that zishike haraka. I yeah, it's a thing, eh. Mtu analewa haraka akiweka huko. Yeah. Wow. Itaingia kwa system very fast. Wow, that is very new. Eh, si ni kweli? Eh. Eh. Sini kama venye tu unapatanga like ukipeleka mtoto apewe dawa ya fever. Yeah. If it's too high, anapeangwa dawa wapi? By this age, anaekangwa huko nyuma. Eh, ndio ikue nini fast. Yeah, wow. Sasa walijulia hizi vitu wapi na ni majenzi. You see now it begins from what we have normalized yeah. as the older people. Mm. Eh. Cuz kwani wazazi wao wajenzi ni akina nani? Senior age brackets see, zetu. Yeah, yeah, exactly. Na kama anapiga sherehe napeleka kwa hao. Mm. Nitaambiaje mtoto asikunywe? Hiyo pombe hata napeleka si ndio mtoto ataanza tu nayo. Mm. Kwani kuna nyingine ataanza na nyingine? Si nimeka kwa fridge. We nini watu jenzi ya cheni miadarati. By the way, it's a disaster. It's a disaster. Inakwambia tuta and people will die young. You know alcohol is a body eating spirit. True. Eh, people will die very young. Now to mingia into alcoholism and easy mambo za drug and substance abuse, inakuwa too difficult for them to come out. It's easy kuingia, but... Ndiyo nakwambia, speaking for myself now out of experience, na isi story yati ya kitambo, yeah. in year 2023, downhill yake, unapata like, unaona venye unapata, say everyone akona some mental problems, unaona, yeah. Like, kila mtu akona, tuishu tu, yani like, ata ya nikiongea wa nenuan, yeah. kuna kaishu tu taniambia ni kwa zile za like, eh. Hata zangu ni better, unaona? Mm. So, in the process ya kuitumia kama coping mechanism, venye nikuwa nakuambia, like, kami ungekuja kwa office yangu, sikuwa nakosa chupa po chini ya desk. Yeah. No, not for anything. Mm. Unazo kuna kiwave to the people who are around you, yani, like, nishere, then pesa ikosia kununua ka mzinga. Yeah. Mzinga zimekuwa so affordable. Unazo unazanga kukunyo za 3K, unaenda za 2K. Yeah. Unateremka 1K, unaanza kurealize, kumbe hata kuna mzinga ya 650. Yeah. Unaenda sasa, ndiyo unajuanga sasa unaenda downhill. Then unafika ya 650, unaanza kuna, siku ya hilo kwa yetu hata naeza kunywa na deni. Unakunywa hapo? Kami nikona amka, like, maybe on a Monday, napata hiyo loko lenye kwa hapo njia kwangu tu. Like, unapata maybe ni weekend, nikuwa nimehost watu. Yeah. And then now I am generous. And then he loses. And then Monday unachapa na kibill bana. Wow. Unashanga. Na sasa hiyo maybe uta hustle hiyo bill yes utalipa cuz ni deni lazima ulipe. Yeah. But struggle na rent. Mm. Kama sasa hiyo story ulikuwa na stress, ulikuwa umesema niko na stress zenye zilinifanya ni overindulge for like 2 months as in nikakuwa downhill for like 2 months. I lost a lot of weight by the way. In those 2 months. I was 87 kgs. Mm. Ni reduced to 74. What? Sabu schooling. Na ilikuwa the first time kukunywa hapana. Kukunywa that much because of kukunywa stress. Kukunywa hivyo. So ilikuwa ina kuaffect ukikunywa, ukipata stress mob, you find yourself unakunywa mob. Okay, venye nilifanya, nilishikana na mtu alikuwa pia idol, like alikuwa na time. Alafu I felt the only way ya kusustain your story, like and even the people around me, ni through sherehe. Oh. Unaget. So this person dearly. Kuna. So this person, says in blame ati niseme kwa zaajai ni force ni kunywe, but yeah. Unona through that now, I had so much time, I had company yeah. ya kunywa every time, hivyo. Oh. So ikienda down, nikienda downhill, sasa mi nikijimess, sikuwa najua na jimess. Oh. And then now, he did something to me now, which really affected me, so now nikaenda. Like I would chapa vodo like dry niko nakunywa dry na skuli sina appetite so kuna kitu alikufanyia ikafanya kuna kitu alinifanyia like tu normal tu hizi vitu tu za mapenzi tu za ma relationship si ati ni kitu extraordinary but to me sasa ilikuwa big deal mimi sikwazi sitakangi kuvalidate alikataa kununulia chocolate kwa sababu huyu mzee I'm going to sitakangi nowadays kuinvalidate feelings za mtu cause nikikupatia story yangu utakuwa zile sasa hiyo ni kitu ya kukusumbua yeah. Ukinipatia story yule nitakuwa zile za like sasa huyo msichana anakusumbua nini kwani wewe ujui huyo msichana anakuanga 1 2 3 like
Yeah. So, hujui venye mtu ana venye niko nakwambia tu kutoka kitambu, hujui yes. vile mtu ata react towards something you've done. Mm. There's some people who take it easy. Kuna mm. watu kuwa strong. Me I'm not strong. Hapo mimi nilijitoa, me I'm not strong. Yes. And then sasa like isipoku tu by then vile nilikuanga na naka support system kale kwa kana ni call out. Unajua watu walianza kuni call out kitambo wananiambia yeah. we. Kwanza venye nilifunga ofisi, kuna msali alikuja kaniambia. Ukiona umeshikana na kitu ama mtu anafika to an extent unafunga hadi biashara yako. Somewhere where are you? You yeah. earn. Yeah. Achana na hiyo story. Sia telikuwa naniambia achana na huyo mtu, but ananiambia, if you umefika point, ukona, whatever you're doing is sabotaging you in doing things, ndiyo, unafa ujiangalia. Then you take a step back ujiangalia, but me I was like, watu awanitaki. Yeah. Yeah, like, hey, awataki nipendwa bana. Yeah. Unaget, like, usikizangi hiyo time. Yes. And then you try justifying. Mm. Unambiwa hivi, unajustify. Unambiwa hivi, yeah. Kozi kama bishitu zongo ananiambia, hey, sikuzi hata unanga time yetu. Naambia, kwani sasa, like si, wao wanaona, yeah. lakini mimi siioni. Yes. Eh. But finally, ukaeza kujitenga na this particular guy. So like guy. Now when that shit happened, sasa si tuka separate, sasa na mimi nikaenda sasa downhill. Oh, sasa hata ndio ulienda downhill after separation. So after hiyo, sunajuseti ilikuwa ti an amicable separation, yani ni kitu tu, yani ilikuwa tu pap. Unaona? So after no separation sasa nika kuwa like I don't want afu so unajua embu ni ndogo yeah. na embu is a village so nile unasikia sasa acha leo nitoke stress yes unapatana tu na the same people you understand okay. so kama like yani takwambia aje kuna triggers too and then I think that guy alikuwa amefika mahali akajua triggers zangu so alikuwa anazi throw Yes. Ndiyo ni overreact so that now he can prove to people the way alikuwa anasema it's true. Yeah. So then it hit me one day and I realized, damn, ina revolve around alcohol. Yes. Because kama sija kunywa, huyu mtu atafanya nini ama nini, siwezi hata bother. Yes. Un understand? But nikiwa kwa club, nione huyu mtu amefanya something ama amekuja na mtu mwenye nilikuwa na sijui nini. Yeah. Itakuwa triggered. As in, it's normal to it's human. Itakuwa triggered. Unaona, so ikafika point nikaona, nitafanya kitu mbaya for nothing. Yes. And then, saa my friends, walikuwa majaibu kunikalisha chini wewe wengi. By the way, uzuri wangu mimi nakuanga mtu wa watu. So nikitrip ni watu wengi wata notice. Yes. So ndio wakaniambia, kwanza walianza sasa kunipatia zile mabruto. Nile, iva nakuja to shoot content. Yeah. Anapata ile hand down nikona. Hata we can't do anything. My eyes, hata sizi kaa mbele ya kamera. Only day wasted. Yeah. So kanambia, mimi hii kazi isifanyi tena. You need to get sober. Yeah. You need to sober up. And then another friend called Don. He played a big role. Pia ya nikona niambia tu hivyo. Yes. Niambia, wae, natoko dhike. Yeah. Cause unajua sasa nilikuwa nimefika place hadi health wise sasa inaanza kuaffect. Ushiona ile unakutana na mama wa ghetto unaona na madents. Siko nakosa dents. Sikuanguka. Eh. Hai ilikuwa that bad. Ya ulevi ya kuanguka kwa mitaro. Sikuli. Eh. Sikuli na napiga vodo dry like I could mzinga na teremsha very fast. So nikakalisha chini. Okay, my folks, my dad, they don't think he ever knew. Hata my sister kwa najua imeenda that far. But hata ya likuwa naionea maybe. But now the people around me know wa likuwa zile za like, you need to stop. And then mimi sasa, niko na feel, I need to stop. But I don't know how to stop. Yeah. Unanako kakanini unasema like, nitaacha. Lakini unashindwa sasa utaacha aji. Yes. Utakopa aji, utaishi aji bila... bila kitu ya kuget through. Yes. So it was really hard, but niliamka tu, imagine siku moja tu. Nikasema enough is enough. Yeah. Na from then, hauja kunywa tena? Hata kutest. I how even nasikenga, kwanza hata siku hizi kinuka vibaya. I don't know why. So kuniletea whiskey hapa, hata naeza puke. So the last time ulionja ilikuwa when? The last time nilikunywa was 13th February. Oh, this how about? Ilikuwa kiasi ama? Sasa ndio niache. Oh, ilikuwa 13th Feb. Eh. Oh. Ah, ilikuwa, sasa nayo, sasa hiyo ndio niache, sasa nilikuwa nimekunywa like a week.
nilikuwa unajua ubaya wangu sasa mimi ni mtu wa watu. Mimi hata sihitaji do ati ndio niende nikalewe. So utapata tu mtu amepita tu hapo amenichukua tumeenda. Una get? So like so unapata sasa nilikuwa nikaenda downhill for like a week. Yeah. And then I think my stomach lining sasa ikaisha or something. So singekula kitu ikae. Hata nikikunywa maji na puke. What? Yeah. Yeah, so unajua like imechomwa na vodo kabisa, like imechomwa na makali kabisa. Mm. So hakuna kitu nakula inasimama kwa tumbo. But mimi najiambia na justify ni vile nilikunywa pombe mbaya. Unajua venye watu sema, sijui nilikuwa sijui club gani unaozanga ta fake. Yeah. Ndio maana inani affect. Mm. Sasa hizo ni wewe sasa una. Say it's me. Yeah. As in umefika mahali pombe imeanza mwileko imeanza ku reject sasa te yenyewe. Yeah. And then sasa I think on the 13th February tukakunywa sana. And then hiyo siku sijui nilianguka. Actually hata nilianguka kwa hao. Wenye watu ufika kwa nyumba nikaanguka nikagongwa na meza on this ka edge. Mm. Nikakuwa na dent hapa hivi kwa uso. Yeah. So hii dent nasema imetoka wapi? Unajua kuna vitu zingine ni hard ku explain like okay hata kama ulianguka kwani ulianguka aje? Yeah. Una get? And then sasa na feel shame. Nikaanza sasa ku feel shame. Sasa nakunywa juu sasa pia na feel hiyo shame sasa. Mm. Nashindwa pia ku face watu cause maybe nilikuwa mahali jana kuna kaskando kajitokea. Yeah. Sasa niko na hizo my embarrassment, niko na hizo my shame sasa zimeanza sasa kunikula. Mm. Then narudi na realize, aya. Hata hell though is kaipoa. Mm. Pia sasa hiyo pia bado inaanza kuni. So I think the last kama 1 month before niache, what I really dealt with sasa ni hiyo kuji accept. Niko na shindo sasa what will I become now? Yeah. As in, ni kama yani sijui life ingine. Unaona sasa na seti ni addiction. Yeah. Cause ningekuwa an addict, inge take a process as in after kuwat. Yeah. Cause mi niliacha tu. Ni stress tu ilikuwa inakushika. So unaona uko na stress, you're not eating very well. Mm. Actually that sikuwa nakula kwanza. Yeah. So na kwa mimi nitoka from 80 something kgs to 74. Sikuwa nakula. Wow. Na nikiamka mali niliachia pombe ndipo naanzana na. Mm. Mm. So eventually ukaweza kumalizana na pombe and now you are sober person. Mimi meto sema like okay, by the way watu up to date kuna watu fikiria tu ni ku bluff by the way. Yeah. Koniache pombe aje. Ai ya. Koni na pombe. Ai ya wezi. Yeah. And then unajua mimi sasa seti ilini stop kwenda kwa club. Mimi bado utanipata tu if I want to have a good time. Mm. If I am with friends, unajua kuna like kuna a friend of mine anakuanga anaimba karaoke. I want to kosa to go support her. Mm. Because of atistaki kwenda kwa club. So pia hiyo kugeni hiyo control like I can go stay the whole night. Na sikunywa I want to taste. Yeah. Mm. Na sasa wewe una kunywanga nini sasa ukiwa club the whole night? So damata nilikuwa nashindwa kwani nikose kuliwa na pombe niliwa na sukari bana. Kwa sasa hiyo ni shida nyingine sasa. Just sasa unaona ni soda, a lot of sugar, sasa you intake a lot of sugar. But nowadays I only go if I have to. Mm. When it's something that so maybe something official. Mm. Ama maybe kuona mtu mwenye like ako kwa such a setup. Yeah. But I really go. Kwanza sikuizi mimi ikifika 12 already I'm sleepy. Eh kuna mahali mtu anafika miaka ina nini? Mimi kama mimi yangu imekuwa sasa worse. Yes. Because unapata by 8 me mostly nalalanga between 8 to 9. What that's early. So by the time nikifikisha 2 like last weekend we were somewhere job Nairobi and tuko tumepelekwa sherehe. Mm. I couldn't sit down. Yeah. Sabu nikiketi nitalala. Mm. Na wao wataki mtu alale kwa hiyo meza. So it's either utoke uende kwa urudi kwa room ama but nimeweza kwa na hiyo control which I think I'm so proud of myself at this time. Yes. Niko mbaya. Mm. But sasa hiyo kugenio control naweza kunywa. Hata mtakunywa hapa hivi hata mimi nawaekea hata naona shangambo na mkunywa haraka. Mbona as in niko na pia na unajua mimi bado mimi ni bad influence bado. Yeah. Hata ukisikia niko na marafiki tuko tunakunywa na wao. Mimi nilikuwa nawavuta mostly. Yeah. Mm. So I had a very huge role in my own destruction as in sizi blame mtu. Yeah. Mm. Kuna mtu anapitia kitu kama yenye unapitia saa hii. Mm. Mwambie kitu. Mimi naweza tu mwambie aje.
drugs are not a solution. Okay, they might feel like it's a solution at that time, but you never get to deal with your emotions and the real things. Ukikunywa tu bado. Yani it's like a problem you're postponing, because even after sasa kuacha te, now I had to deal with all those issues that I was evading now. Yeah. Afresh. From now, a sober mind. Yes. Rona sasa nime poteza hiyo time yote. Yani kitu ninge solve maybe with a week or yeah. 2 weeks. Yes. It'll need to take 4 months, 4-5 months. Yeah. Because sasa nimekosa, nime evade. Then nimeacha sasa kukunywa, so itabidi sasa tena nianze hiyo process afresh sasa. Yeah. Nianze kudeal na hizi vitu sasa from a sober perspective now. Mm-hmm. Eh. So ndio, hata kitu yenye ilinifanya sasa like, niacha kabisa. Mm. I was like, is this a generational thing? Unashindwa. Yeah. Like, will I die like my mom? Mm. Unaona, that's when now I realized. Unajua kila mtu anakuanga na kale kitu unajuanga, aka kitu nisipoacha. Yeah. Kanaweza niua ama kanifanye. So ndio recognize ako ka kuna watu eat sex, yes. Kuna watu eat alcohol, kuna watu tu ni kupenda wa mama, kuna watu wanapenda tu wako na fetish za kupenda bibi za wenyewe. Like yani kuna kitu tu unajuanga, ukiendelea kukapasu, it will be the end of you. Yeah. And until now you recognize that about yourself, hakuna mtu anaweza kutoa kwa hiyo situation. So mimi ndo nika realize like, if I used to blame my mom at I'm a pity the same situation. Yeah. I am not at different from her from whatever she was doing. Mm. We are more of the same thing. It's the same thing. Yeah. But sasa mimi at least nilikuwa na watu wanani support. Yeah. And watu walikuwa wananionyesha tu like, ah we, ni nini wewe inakusumbua? Kwanza mmoja hata kunislap. Mm. Like a hard slap, yani brutal. Yeah. Tuko mahali tunakunywa tu and I'm talking and then she was like, can you just shut up? Mm. Why are you f***ing up your life? Yeah. For what? And sayi naangalianga nyuma yenye naona tu like, ilikuwa juu ya. Like if I wasted my life at that time. Yeah. Ninge mess up life ya mtoto wangu. Mm. And for what exactly? Yeah. Sayi like, naweza waambia like, hakuna kitu unapitia hainanga mwisho. The pain you're feeling right now, itafika mahali ukue numb maybe to it. Unajua kuna pains zingine that they don't go away. Yes. You just learn how to live with them. Ama ukue numb, ama ujue venye utakuna imanage. Yeah. But hakuna pain ama hakuna situation yenye unaweza kunapitia ikuwe so extraordinary ipitwa na mtu mwingine. Na hakuna kitu yaishangi. Now, when you look back at those things now, you're like, ai, yani ningesumbulua na hiyo kitu, because now you're not in it. So I think it's good wakati umejirecognize, wakati umejidentify, unaona flaws zako, unajua the role that you've played in whatever the situation that there is, and working on yourself, pia, work on yourself, be better. Yeah. So as we wind up, unaweza tupatia maybe a parting shot or something maybe you would want to say, maybe about I am and that journey. Okay, about I am, I would really like to urge leaders, not necessarily politicians, but we have people who can pull strings. Like kulukwana, we really need a medical camp. Yeah. Because we need that family planning education, the sexual reproductive education. Yeah. We have people on board who are willing to do the talking but you don't now have the resources. Yes. If we can be able to get a medical camp in these ghettos, we need those women to be on family planning. Unaona? And you know these things are accessible. We know even if ata tukienda kwa the health CEO, siati ni kitu ati big deal ati haizi pull strings. Because siati ata ni target population kubwa. It's it's around 50 to 100 people. Yeah. And it doesn't have to be done within one day. Mm. We also have hospitals who can also come in. So if there are people who can be able to come and help us to deal with these women, these young women, and even the older ones,
I think it will be a very good thing. Maybe you can make a call. Like Freddy did, he just made a call. Hiyo mwili ilikuwa imetu stress because I don't have that, I think, almost 40,000. Yes. Ati nisema sana niko na 40K ni patiani. Yes. I don't have. Christine doesn't have. Yes. But Freddy knows the governor. Yes. The governor can just tell their people, kuna, how much is it needed? He can waive. You know, you can you can be ata kuna watu unajua, you don't need to pull in your resources, but you can just talk to them na sababu it's you wanakupatia access ya whatever is needed. Yes. So it's not a must you use your money, because ata sisi we volunteer even our time. Yeah. Sababu tunaendanga tunakaa tunaongea na wao, you spend ata the whole day uko. Yes. You don't have it to go at hapo hivyo materialistically. And to those who are now coming to take advantage of the situation, nakuja, tunaenda tuwaonyesha, mnaenda mnapiga mapicha huko. Kuna mwingine hata alienda na akapewa hadi fans. Yeah. They never figured to those kids. Yeah. Unaona? Ile anaenda anaongea na watu, tuko na hao watoto, sijui nini, anapewa, akapewa bataka, akaenda nazo. Unaona? Yeah. So si kila mtu mwenye unapatana naye ni genuine, but we are asking the genuine people. We have kids who don't have even clothes. Kuna wenye wanazaliwa bado hawana manguo. Kuna those kids who need diapers, kuna those who need the nan milk. And especially for those positive mothers. Yeah. Tuko na quite a number. So there are so many things needed. Even them, kama uko na kanguo kazuri kama kind you feel kamekuwa kadogo, why don't you take? Katapata tu mtu, as in you'll boost a girl's confidence. Yeah. Akifeel leo nimevaa nguo poa, na nakaa poa. Yeah. Kuna mtu wako na salon, unaweza patiana CSR ya kutengeneza wa madem nywele. As in, I would love many people to take their CSRs in such places. Even as leaders, as much as mnaenda hizo ma-PR zenu, touch a life. Yeah. Make a difference, a real difference. Yes. Sababu barabara tutaishi tu, serikali itaishi imejenga barabara. Yes. Infrastructure wise zitaishi zime, hizo ni vitu za serikali na zitaishi zimetengenezwa na zitaishi zimepatianwa. But kuna ile life yenye unajua, like hivyo venye Swale huyo the MCA wa Kerimari ameanza na that ICT hub. Yeah. I would encourage him to get more hubs with different courses. Oh, yeah. And he will transform the lives of so many young women, by the way. Because kuna wale hata pia wako stuck in marriages, in bad marriages, wanavumilia GBV, because mtu hawezi toka sabwana mahali pa kwenda. Yes. But when you empower these women, you get like that organization, wale wako wana jobs, they used to have people who come and give these people jobs. Unataka mtu wako kuja kufanya editing, I have a person unaweza tumia mtu wa mkono, ukuna mlipa kidogo. And with that, now we are able to transform our society, because kama mimi singe kuwa hapa hivi, kama singe pati wache a second chance. Yeah. Nice. So I'm very grateful for... to show up for this interview. By the way, umetuambia a lot of things. Umetuambia a lot of things. And I've learned a lot from you. Watu wanaweza pitia journey which can impact other people. Maybe the challenges that you went through. Mtu anasikia alafu, anaona how you came out of those challenges. And now, at a later time, you found yourself that you are drinking. It's a calamity. Yani imekuwa ni venye nimekuambia, seti ni addiction. It's being used as a coping mechanism. Yeah. Even women in churches nowadays are drinking. And a hobby. Tushiki ka church wine. You know church wine eta iko na percentage iko high, so high. Yeah. They drink, they get happy. Yeah, wakiwa hapo hivyo ka Bible studies. It's church wine. It has no harm. What? Okay. You know now you'll feel, kaka kwa kitu ni kazuri, nitanunua kangu niende niweke kwa nyumba. That's how it starts. Yeah. Hey, thank you. Nja kuambia wasee na kuwa encourage. Whatever actually you've said, I'm very sure that it may encourage very many people. I hope and, so too. It was not in vain for us kufanya this episode. Sa zingine mi usema, we are not here for a lot of views, but impact. If we can impact make, one, two. You can impact one or two. That is enough. So thank you. Thank you for coming, and we are hoping that utaendelea tu poa, utaendelea kuwa poa na kushikilia watu, and that God will continue blessing you. And I'm sure there is somebody hapa anaweza taka maybe your number,
kuna watu wanaweza taka kukureach. My number is 0795 142 143. Tutaweka hapo kwa screen. If you want to speak to her, akwambie even more about what she does. I am a very good listener, by the way. I listen. Mtu akikuangalia anaweza fikiri, "Where this lady is stuff?" Wewe mtamwongelea aje? But when you But I am a very good. Mimi tukikosana na wewe, utaenda ukiregret sababu utakuwa ume open up sana. Yeah. Utakuwa zile was like, "Dang, and I really opened up sana." Because nitakupatia aura ama ni energy, like you'll be so free. Yeah. You will tell me things. Yes. Utajipata tu unaniambia, because I think niko tu na hiyo, nika gift tu. Yeah. Mm. Nisa. So, thank you guys for watching this episode. As I always say, make sure you share this episode. Make sure you subscribe and comment. Sasa zingine watu ushindwa kwa nini tunaambia watu wa comment. Comment so that comment. Facebook the YouTube algorithm inaweza ona watu wana comment na wana like this episode, so it pushes them, it pushes the episode more kwa wasi, so unakuta even inapata more viewers. So I believe there is somebody out there mwenye akisikiza to this episode itamu encourage sana, so make sure you share hata hapo kwa WhatsApp status, unaweza ikaka kwa link hapo and God will bless you. So actually, sorry to cut you short, through that number they can join, they can DM. There's a support group we've started for people who are willing to embrace sobriety. But watu wengi wanaogopa, but tunaambia tu kuja tu kwa free, usifeel. Because so many people after seeing my story wako zile za like, how did you do it? I also want out of it. So through my number wanaweza come and we can organize something. There's more to life than alcohol actually. Na pia nyinyi mnaanza content yenu. We have a channel. Yes. It's called Sip and Spill Uncensored. There we get messy. We talk about everything and anything. Yes. We are yet to shoot some content. So mnaweza enda mtu follow kwa socials, TikTok, YouTube, Facebook, Sip and Spill Uncensored with my partner Eva Kaira. Sawa. Tutawekea link hapo. Yeah. Because we believe lazima tusupportiane. We as content creators. Haya, God bless you and have a wonderful time.